Haya majuto ina amri. Haya mikono, mikono. Haya tumbo venye nilikuwa nakwambia. Tumbo. Tumbo maji. Ama yangu. Nyenye unajua hindi ni wanono sisa mnajua kudansi. Tumbo. Haya mgongo. Hivi. Angalisha kwa mgongo. Kido, kiuno? Nani anajua kucheka kiuno? Angalia kiuno. Aya sura sasa lakini kucheka sura. Sura. Naona mpenyea meno na unamkombolea. Miyoto TV Isimuka Burudika Elimika Miyoto TV Isimuka Burudika Elimika Miyoto TV. Magi sanga ko Sasa tumalize kucheza na sura, si ndio? Hivi hivi na sura yetu, ona sana kichwa yangu. Mfanyie sawa.